kwa kwa sawa lakini sasa huyo golikipa alikuwa amewasave vizuri sana. Bado bado. Hey. Ndio hivi sasa. Sawa. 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 Eh, kumbe huyu akifunga inaisha sasa hivi. No. Kudanganya. Tano wameisha. Huyu ni wa sita. Oh, huyu ni wa sita. Wewe ukifunga inaisha. Hapo kende. Inaisha. Tumepotea pivu. Kibabii wenyewe watu wanachuuza penao wenyewe na iko tu kama baada kufia.